Kwingineko ni kwamba jamii walemavu hukumbwa na changamoto chungu nzima, hasa pale wanapotafuta elimu. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na gharama ya juu ya elimu pamoja na ukosefu wa miundo msingi kama vile usafiri kwa wanafunzi husika. Mwanahabari Francis Otomwa anaangazia baadhi ya changamoto hizi na jinsi zinavyolemaza ufanisi wa wanafunzi walemavu. Ni jimbi la kwanza eneo la Likoni, Mombasa. Emily Juma tayari ameanza pilka pilka za kujiandaa kwenda shuleni. Ni shughuli anayoifanya kwa ustadi mkubwa, ikizingatiwa kuwa ndio safari ya siku ndefu tu inaanza. Alizaliwa na ulemavu na aglabu inambidi nduguye vile vile kuamka mapema ili kumsaidia katika maandalizi. Na baada ya kujiandaa, safari huanza kuelekea shuleni. Itambidi kuvuka Bahari Hindi, na kwa hiyo lazima aondoke mapema. Na hapa ndipo changamoto ya kwanza huanza kujidhihirisha. Now I wake up, naoga na prepare na panda wheelchair, and then I wake up my brother. After waking up my brother, he takes me through the stairs, just as you know I cannot make it through the stairs alone. And akishanipeleka stairs, tunaenda pale barabarani. And there I also have to strain you in the morning. Most of the watu watutuk, they're not willing to carry you. You wanaona, you will consume a lot of their time. Kigumu na njia, tunafuata nyayo zake hadi anapofika kwenye feri. Hapa ni vigumu hata kung'amua aliko kutokana na msongamano huu wa watu. Na mara kwa mara hapa ndipo masahibu hufikia upeo wake. Ili msukumano na watu, sometimes unasukumana, watu wakienda mnagongana. Hata wheelchair yangu, unaona imekuwa loose. Yo kusukuma pale kwa ram. No. Muda si muda, ikiwa bado tumekita kambi katika maeneo haya ya feri, tunagundua kuwa ni wengi wanaopitia masaibu ya namna hii. Mama Lea Waturi na mwenzake Rukia Abdul wanaonekana wakiwa wamebeba wanao wao migongoni. Watoto wote wawili ni walemavu, na kwa sababu za umaskini na wabidi kuwabeba hadi katika shule ya watoto ya walemavu Tom Mboya, umbali wa kilomita kadhaa. Sasa kwa saa hii siwezi kufanya kazi, kwa sababu kazi ni yeye. Huwezi kuajiri mtu akakufanyia kazi, kunichukulia mtoto, kunifanyia kila kitu ya mtoto, kwa sababu huyu mtoto ana mahitaji yake mengi na kazi yake ni nyingi. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kubali, inabidi sasa mimi nikae nyumbani bila kufanya kazi. Sisi kama wanadamu wengine hawawaelewi wale watoto, hawaelewi changamoto zao. Ama waweza kuta mtu yatoka from nowhere tu aje amuatulize, sawa, kwa mbona umbeba ule mtoto? Sio kupenda kwangu huu, nitamjibu huyu mtoto hatembei. Anahitaji usaidizi kama huo. Sasa mimi ndo nimbandike mgongoni, ndo nimfikishe hadi shuleni. Ndio tumekuja mpaka shule hivi sasa. Yeah. Kiu cha kuisaka elimu wasukuma walemavu na familia zao katika madhila yasiyoweza kuelezeka. Hudson Karume ni mwakilishi wa walemavu katika kaunti ya Mombasa. Watu kuna ile tunaita free primary education. Free primary education inatumika kwa wale wasio walemavu. Walemavu wanaingia katika shule maalum, special primary schools. So unakuta kwamba katika zile shule inabidi wao walipe. Kwa hivyo sisi hatupati hiyo free primary education. Tukiangalia katika hiyo secondary education pia. Secondary education, yes, tunajua kunakuwa na subsidization. Lakini shule zetu, zile shule ambazo walemavu wanapitia, wanakuwa na extra cost ambazo wanalipa kwa ajili ya ule ulemavu wetu. Katika jamii ya Kenya ambayo bado haijawakubali walemavu kikamilifu, kukosa kwa sheria mahususi kulinda haki za walemavu na hususan kuhusiana na elimu yao kunazidi kuvunja matumaini kwa jamii hii inayozidi kujikakamua kuishi kama binadamu wengine. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.